kuimarisha uelewa wa wananchi kuhusu ripoti hizi. Toleo maalum la mwananchi ni mojawapo ya jitihada hizo, ikiwa limeandaliwa kwa lugha nyepesi na michoro ili kuwasaidia wananchi kuelewa kwa urahisi maudhui ya ripoti za ukaguzi. Kupitia mafunzo haya, washiriki watapata fursa ya kujifunza jinsi ya kutumia toleo hilo kama nyenzo ya kuhamasisha uwajibikaji katika jamii. Mada hizi zinalenga kuwajengea uwezo washiriki ili waweze kuwa sehemu ya harakati za kudai uwajibikaji kwa msingi wa taarifa sahihi zenye uthibitisho wa kitaalamu. Nawakumbusha washiriki wote kuwa nafasi yenu katika kuhakikisha rasilimali za umma zinasimamiwa ipasavyo ni msingi. Ushirikiano kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na asasi za kiraia bado unahitajika ili kuiwezesha Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kutekeleza majukumu yake kwa tija na ufanisi zaidi. Mafunzo haya pia yanatufungulia ukurasa mpya wa ushirikiano ambapo tunaamini kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali na asasi za kiraia zitatoa mabalozi wa kusambaza taarifa za ukaguzi kwa jamii na kusaidia kuongeza elimu ili uelewa wa kazi za ukaguzi kwa wananchi. Eneo la kwanza ambalo tunawapatia mafunzo ni eneo la ukaguzi wa serikali za mitaa. Hapo tunakwenda kuwapa mafunzo waone namna gani mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anavyokagua katika eneo la serikali za mitaa. Lakini pia tumekuja na mtaalamu mwingine wa ukaguzi kwenye eneo la ukaguzi wa ufanisi, tunasema performance audit. Kwa hiyo pia tutawapa mafunzo ni namna gani sasa ambavyo jinsi tunavyokagua katika maeneo tofauti tofauti, kwa mfano eneo la afya, eneo la elimu, eneo la mazingira, ili kuweza kuangalia masuala mazima ya ufanisi. Kila mara anapomaliza ukaguzi huwa kunaandaliwa jarida la toleo maalum la mwananchi. Kwa hiyo kwenye jarida hili la toleo maalum la mwananchi tunatumia pia mafunzo haya kuweza kulisambaza hilo jarida ili washiriki waweze kuelewa kwa lugha nyepesi ni masuala gani ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameyakagua kwa mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo kwa mfano kwa mwaka wa fedha uliopita wa 2023/24 au tuseme kwa lugha nyingine mwaka wa fedha ulioishia Juni 2024, kuliandaliwa sasa jarida ambalo lina ripoti jumuifu 6, ripoti za jumla za masuala mbalimbali ya ukaguzi yako kwenye ile jarida. Na ile jarida limeandaliwa kwa lugha ambayo ni nyepesi, lugha ambayo pia ina michoro kwa maana ya katuni, na lugha ambayo mwananchi yoyote akisoma kile kijitabu anaweza kukielewa. Na kijitabu kile tumekuja nacho hard copy, lakini pia ukiingia kwenye tovuti yetu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, hicho kitabu pia kipo. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza kaingia pale akakidownload akaweza kukisoma na kuweza kuelewa ni maeneo gani ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameweza kuyakagua. Kwa hiyo niseme tu kwamba hayo ndio malengo mahususi ya kuja katika mkoa huu wa Mwanza na kufanya mafunzo kwa kushirikisha asasi za kiraia ambazo ziko takribani 40. Kwanza matarajio yetu ni kuwa na mahusiano mazuri na hizi asasi za kiraia. Hilo ndio jambo la kwanza. Kwa maana ya kwamba tunafungua milango ili wakiwa na mambo yoyote yale yanayohusiana na masuala ya ukaguzi basi wanajua ni wapi pa kuweza kuyaleta. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunatarajia tunapotoa mafunzo haya tunawatarajia watakaporudi katika taasisi zao waweze na wao kuandaa mafunzo ndani ya taasisi zao kwa kutushirikisha pia na sisi kwa ajili ya wanachama wa zile asasi za kiraia au kwa ajili ya eneo au sekta ambayo wanaisimamia. Kwa hiyo baadaye huwa tunakuwa na ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa wanaandaa hayo mafunzo, lakini pia tunaendelea kushirikishiana katika swala zima la kuendelea kutoa hii elimu, kwa sababu hii ni elimu ambayo sio ya kuisha leo wala kesho, ni kitu ambacho ni endelevu. Mafunzo ambayo yanatupa taarifa za namna ya upatikanaji wa taarifa za CAG, namna ukaguzi unafanyika, lakini umuhimu pia wa hizi taarifa za CAG kwetu sisi CSO kama sekta ya NGO, lakini pia na kwa wananchi, kwa sababu sisi kama sisi CSO sisi ni miongoni mwa wawakilishi wa wananchi, kwa maana kwamba tunafanya kazi direct na wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kupitia taarifa hizi na taratibu hizi ambazo tunazipata kutoka katika mafunzo haya yanatusaidia sisi kuweza kuwafikia wananchi na kuweza kuwahudumia na kukuza uwajibikaji wetu kwa wananchi katika swala zima la kimaendeleo.
Ushauri wangu ni kwamba taarifa hizi zisiwe zinaishia tu katika level ya kawaida kwa maana ya CSO peke yake, lakini wakati mwingine ofisi ya mkaguzi wa hesabu ni vizuri kukawa kuna forums za kijamii ambazo zinakutana na wananchi, pengine kama ni tamasha, kama ni kongamano la wazi, wanakutana na wananchi, wanazungumza na wananchi waweze kuelewa direct rather than kutoa taarifa hizi kupitia kwenye media peke yake na sisi watu wa CSO, japokuwa sisi pia ni sehemu ya watu muhimu sana kuweza kufikisha taarifa hizi. Moja ya manufaa ambayo yatusaidia sisi kama asasi ni kupeleka hizi taarifa kwa wananchi ambao ndio wanufaika moja kwa moja. Tukikumbuka kwa awali hizi taarifa za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, moja zilikuwa kwa lugha ya Kiingereza. Pengine niwape hongera kwa wao kuleta mfumo rahisi wa kijitabu kutoa hizi taarifa ili iweze kufikia umma. Kama tulivyoelekezwa katika mafunzo kwamba mdhibiti kakasimiwa haya majukumu kwa kuwawakilisha wananchi, na wao kupata mrejesho na kuona ni nini basi ile kodi ambayo wanaitoa inaleta manufaa kwao. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa ambayo mimi imenifurahisha, na kama mdau ambaye anafanya kazi moja kwa moja na wanajamii, ninayo nguvu sasa ya kusema kwamba serikali inawajibisha na ile mapendekezo yanayotolewa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali sasa yanafanywa kazi. Kwa hiyo tunaenda kuongeza uwajibikaji wa watoa huduma, kwa sababu ni jukumu lao kutoa huduma, na sio huduma tu bali huduma hiyo bora. Ushauri wangu ni kwamba taarifa hizi zifike kwenye ngazi za vijiji, mitaa, kwa maana ya zile mbao za matangazo, hata kwa lugha rahisi, kwa mapato yaliyokusanywa, lakini jinsi yalivyotumika na miradi ambayo inaendelea. Hii inawasaidia wananchi kuiamini serikali na kuendelea kutoa ushirikiano wa moja kwa moja katika ukusanyaji wa mapato.